Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, Governor wa Nakuru, Governor wenzangu, wale wako hapa, Bwana Kang'ata, wajumbe wote, senators na viongozi wote ambao wamechaguliwa na wengine wajachaguliwa, na viongozi wa kanisa wote wa Korino. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza kabisa nishukuru Mungu na nishukuru wa Korino kwa sababu ya kuamua kukuja Nakuru huyu mwaka wa 2024, kwa sababu tukiwa dunia mzima, wakati tumetoka kwa El Nino, tumeona ile county ilikuwa imewezwa zaidi na janga la El Nino ni Nakuru. Hapa ndiyo dunia ilikuwa na inapasuka, inameza nyumba. Saa ingine inateremuka, inabeba watu. So it is a good gesture kuleta maombi yenu hapa, na meomba vizuri. And I'm sure Mungu amesikia maombi yetu, and we shall be healed as Nakuru and as a country. Pia nishukuru Governor wetu kwa kukubali kuleta hii kongamano hapa na ile role my play. Watu wa Nakuru ambaye najua mko hapa wengi, hamkukosea kuchagua huyu mrembo ambaye akona first gentleman ambaye rafiki yangu Bwana Mburu ashikilie Nakuru, kwa sababu mimi nimechaguliwa tamu ya pili. Alinipata pale Council of Governors, lakini mara mingi saa nyingine nakuanga mbele yangu hata kwa kukimbia, kwa sababu kitaja Nakuru isipokuwa unaitaja kwa kitu ambayo italeta kitu ya maana, muko na yeye. Na sauti yake inakuanga kali, saa nyingine unamwepa tu kwa sababu yeye ni mtu wa kushikilia pahali watu wako anasaidia. You never made a mistake. Na pia ninge appeal kwa sababu vile anafanya kazi, hata huko mbele muangalieni vizuri, msifinye yeye. She can even do better when she has experience of those 5 years kwa ile kazi anafanya. Neno la pili ambaye ningependa kutaja, Your Excellency, ni kwamba nimesikia leo wa Korino walikuwa pale inaitwa Embu, karudi mkaenda Olkalao. Sasa nasikia mnaenda pale inaitwa Kiambu. Nikauliza jameni, na vile nakuanga na Wakorino wengi, yani Tharakanithi mtafika siku gani? Mimi naomba mkimaliza na Kiambu, niko tayari kusoma kutoka kwa Governor Susan vile aliandalia nyinyi, so that I can better it, so that in 2026 mimi nimealika nyinyi mkuje mfanya kongamano katika Tharakanithi County, kwa sababu najua mkikanyanga pale bia president na deputy watakanyanga hapo, kwa sababu nyinyi ni watu wa kuvutia watu na ile amani ambayo mnaleta. Ya mwisho niseme, viongozi wengi sana wameongea, and we appreciate their sentiments. Na Your Excellency, saa ingine kukiwa na moshi pahali na moto pahali, hata ukifunikia moshi itaonekana tu. Kwa hivyo vizuri saa ingine, kwa badala ya kunyamazia hiyo moshi, ukisema hiyo moto itachoma, ni vizuri kujaribu kuizima. Hiyo maneno Kang'ata umesikia akisema ya one man, one vote, one shilling, na ingine 1 kilometer, ni maneno ambayo iko na changamoto kubwa, kwa sababu every county is not the same. Mimi niko county ya Tharakanithi. Last time hiyo proposal ilikuwa inaletwa Senate, tukiongea mambo ya Mount Kenya vile watabahitika kwa sababu ya one man one shilling, ya Tharakanithi ilikuwa inashuka. Kwa hivyo wakati wa kupigania hiyo, mimi nilikuwa napigania na watu wa Eastern ama kule Northeastern, kwa sababu hapo ndio tunaguzwa. But with the wisdom of the leaders, it is possible to have a formula that can equalize everybody, ambaye inaweza tumika kuhakikisha Mkenya yote, mdogo na mkubwa, atafaidika akitumia hiyo formula. Si lazima tukue na moja ambaye itafinya wengine na inue wengine. As leadership, Your Excellency and your Deputy President, it is possible
to have a parliament, I mean, to have a formula through our parliament that can be able to balance everybody. Ili kila Mkenya akuwa amefurahi. And that is our wish. Na tumetoka uchaguzi ya 2022 ambaye ni vizuri kusema kwamba tulikuwa tumetafuta hiyo serikali ya 2017 na shida sana. And I tell you, haikumaliza muda kabla wengine sisi wa kaunti zingine tuingie msitu, either kwa kuogopea ama kwa kusukumwa. Na wakati naongea mambo ya msitu, ni msitu wa siasa, sio msitu ya ile ya Maumau. Na saa hii vile tulisafuta hiyo serikali, Your Excellency President and the Deputy, jameni, sisi hatuwezi afford saa hii kurudi msitu tena. Ni ngumu kwamba kuna wanaweza jitoa saa hii waenda kwa msitu kupigania haki yao katika ile serikali tulipata. Tunataka serikali ambayo inaunganisha kila mtu, tukae pamoja, because tulitafuta ile serikali and we want to benefit all of us. We must speak peace, we must speak unity, we must say things that can unite the whole country, even if sometimes it means sacrificing our own interests as a community, as a county, because Kenya is one. And when one part of the country is hurting, the rest of the country will also be hurting. And therefore, it is our pledge that ile issues ziko kidogo, ambaye munajua ziko, let them be sorted. Kwa sababu watu wakitakati kuingia msitu. And as governor of Tharaka Nithi, and I say as myself, nikisukumwa kabisa kwamba lazima tuingie msitu, I want to say hiyo msitu nimeenda mbeleni na mimi sirudi huko tena. Siwezi kubali niwache ile serikali nitafuta ikikuliwa na wengine kwa maendeleo ya watu wetu, na mimi niko msitu bila kujua mimi natafuta kwa msitu. Nitatumia Roman 13:1 that says, na mnajua vile nasema wa Korino, kitabu ya Roma. Inasema ile kiongozi amechaguliwa ama ile viongozi wamechaguliwa wapatiwe heshima, kwa sababu hata kama uheshimu kama wao wenyewe, heshimu ile ofisi wamepewa. And for the next 3 years tuko na wale viongozi tumepatia ofisi, tupatie tuwapatie heshima tukifuata Roman 13:1. Hiyo ni amri ya Mungu, sio ya sisi binadamu. Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante sana Governor Muthomi. Sasa nataka niwaitie waziri wa maji kutoka mwenye ametoka hapa Nakuru, Mheshimiwa Zack Njeru. Your Excellency the President of Republic of Kenya, Deputy President, governors ambao wameweza kutembelea hapa leo, viongozi wote ambao mko hapa, kanisa,